Mimi ni Askofu Mkuu Antony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Hakuna shaka kwamba sisi wa Kenya tumepitia pagumu miaka hii tano iliyopita. Kutoka wakati wa COVID na baadaye wakati wa njaa, wakati tulikosa mvua, tulikosa mavuno. Baadaye tukaingia katika nyakati zilizokuwa mbaya kwa sababu ya uchumi. Tumekuwa kwa muda ambapo ni kweli mambo haikuenda vilivyo. Na sasa tumeingia katika awamu nyingine ambayo ni ya masumbuko, ambayo tumechanganyikiwa. Na labda tunaweza muuliza Mungu kama tunavyofanya wakati tunaingia katika shida, tatizo. Je, Mungu ametusahau? Nini tumemfanya? Watu wengine wanaanza kusema ni Mungu anayetutesa kwa sababu anayetupatia thawabu kwa sababu ya makosa yetu. Ni nini tumefanya na ni nini inapaswa tufanye? Badala ya kuangalia kiroho, tunaanza kuangalia na kujiweka katika kumlaumu na hata kumtetesha Mungu. Katika Injili ya Mtakatifu Yohana, sura ni ya 9 kutoka mstari wa kwanza, Kristo alikutana na yule kipofu aliyekuwa amezaliwa kipofu. Na kama sisi tu, wanafunzi wake wakaanza kumuuliza, je, kosa liko wapi? Ni nani aliyekosa? Kama tunavyofanya Kenya, kila jambo likitokea tunajaribu kumuonyesha na kidole, ni yule, ni wale, ni hawa, na tuanza kurushania maneno na hata kuwahukumu wenzetu. Huyu ni Kristo. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, mbali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Wakristo wa Kenya na watu wa nia njema, ni rahisi sana kuhukumu na kuwalaumu wengine, kusema hao ndio wamekosa jambo ambalo limetukumba. Ni rahisi sana kusahau kwamba sisi sote wa Kenya tumechangia pakubwa ili nchi yetu iwe pale ilipo. Tumechangia kwa sababu sisi tumekuwa wa kuangalia, sisi tumekuwa wa kuchangia kwa uovu, na sisi tu badala ya kuongeza matendo mazuri ili tumalize maovu, tumekaa na kuzoea kwa maovu. Badala ya kusema maneno mazuri tumalize maovu, tumeongeza maneno yetu mabaya. Badala ya kusaidia wale walio na shida, tumeamua kuwanyanyasa hao wanyonge na wasio na uwezo. Basi leo ni jukumu yetu kufikiri kwamba labda ni sisi, ni kweli Mungu hajapendezwa na yale tunafanya katika nchi yetu. Lakini sio tu kwa kuangalia kwa kisiasa, Mungu hajapendezwa na mmoja wetu ambaye kwa sababu tumeweka kama tabia na mwenendo wetu sisi, mwenendo ambao ni wa kuangalia ubaya ukitendeka na kutoanzilia mpangilio wa mazuri. Tumeingia katika maisha ya giza. Tumeitikia giza itawale sisi sote. Giza nyumbani mwetu, giza katika mashule yetu, giza katika mipangilio yetu, giza katika uongozi wetu, giza katika yale maovu ya kishetani ambao
tunatusiana, tunarushiana. Giza katika wizi wetu, giza ambayo imetukumba sisi ambao ni wa Kristo, sisi ambao twajiita wa Kristo. Ni nani aliyetenda dhambi? Tutalaumu nani? Ni mimi, ni wewe, ni sisi ambaye tunahitaji kubadili mwenendo. Ni sisi ambaye inatakikana tuweke bidii, tuamshe Ukristo wetu. Tumemalizia mkutano wetu huku Roma tukiwa na Baba Mtakatifu, na amehimiza sana kwamba ni sisi kila moja ambaye atachangia kimungu. Ni mimi na wewe ambaye inapaswa tufanye mchango wetu wa matendo mema, ili tumalize ubaya, tuweze kuweka matendo mema, uzuri ukaweza kumaliza ubaya. Baba Mtakatifu ametueleza lazima tusikizane na tusikize hata wale ambao wanasema maneno ambayo haitupendezi sisi. Ametuambia kwamba ni lazima kila mmoja wetu tuanzilie kutembea, tukitembea kwa pamoja, tukishikana mkono, tukielekea kwa Kristo. Sio mtu peke yake akijitafutia chake. Ni kweli kuna wengi ambao wametenda mabaya. Ni kweli ambao wamesema mabaya. Ni kweli ambao wamenyanyasa wanyonge. Ni kweli kuna wengi ambao labda wamekuwa ufisadi, kula mali ya umma, wamewanyanyasa wengine. Lakini ni sisi ambao tutaanza kujenga. Sio tu kuangalia wale, kusema ni kwa laumu wale walio pale, yule aliye katika stesheni, yule aliye katika tauni nayo jirani yetu, yule ambaye ako na usukani. La, ni mimi nitafanyaje ili nigeuze mwenendo huu wa Kristo wa Kenya? Na mimi hata hapo ndani, mimi natakiwa, inapaswa nianze kutenda matendo ambayo itasaidia kusukuma ulimwengu wetu, nchi yetu katika uzuri. Tuanze katika makao yetu, mtaa wetu, parokia yetu, wale ambao wanatuzingira. Nianze kutenda mazuri, nianze kusema ukweli, nianze kujenga umoja, nianze kuwajali wenzangu ambao wako na shida karibu na mimi. Nianze kujenga kule niliko cooperative yetu ya kahawa ya majani. Nianze kusaidia katika hospitali yetu kwa kuchangia na kusaidia, kuona naweza kusaidia namna gani. Katika kazi pale mimi nafanya kazi, nianze kufanya mema. Nianze ili kampuni isipoteze fedha. Nianze kuingia masaa mazuri. Nianze kufanya kazi kwa bidii ili yale ninayochangia katika kazi yangu iwe mazuri. Mimi hukumu, sio wale, ni mimi, kwamba nijenge wema, uzuri kwa matendo yangu yaliyo na maana, yaliyo ya Ukristo, yaliyo ya kuajibika. Hapo ndipo Baba Mtakatifu alikuwa akihimiza wakati huu tumekuwa hapa Roma. Sio tu kujijali sisi, lakini tuzoe kufikia, kushikilia wenzetu, kuonyesha Ukristo wetu, kutetea. Kunao Wakristo walio katika siasa? Basi amkeni, mjionyeshe kwamba nyinyi Wakristo. Kunao Wakristo walio katika biashara? Basi amkeni, mfanye biashara nzuri isiyo na ufisadi. Mkiwa ni wajenzi, tumeona nyumba iliyobomoka juzi juzi mbili, imejengwa na wakontrakta. Makontrakta, akiwa wewe ni mjenzi na wewe ni kontrakta, uwe mkontrakta ambaye hutajenga nyumba zitakaobomoka kwa sababu utafanya mjengo mzuri. Lazima tujitokeze katika kila kazi ambayo tumepewa. Ubatizo wetu haukubatiziwa tu tukae kanisani.
Ulibatiziwa ili katika siasa, nikiwa katika parliament, nikiwa katika senate, naweza simama kama Mkristo niseme hili, huu ndio ukweli, mimi nasimama na huu. Nikiwa kiongozi katika judiciary, nikiwa kiongozi katika mahala popote, nikiwa kiongozi wa kanisa, niweze kusema yale yaliyo kweli, yale yaliyo halali ni yatende, na nichangie, na nikumbuke yule mnyonge ambaye yuko katika mtaa, nikumbuke yule mtoto yatima ambaye yuko katika nyumba ya watoto, nikumbuke wale walio hospitalini, wenzetu wapendwa, na nyinyi mlio serikalini, hamuoni hamna roho watu wakifa kwa sababu hawapati cover ya NHIF. Wale sasa wanakufa kwa sababu sisi tutangoja mpaka ifike kwa shif. Kweli kweli ni halali na bado tunapata usingizi. Wewe Mkatoliki, wewe Mkristo, fanya yale ambayo inakupasa kufanya. Wewe kiongozi ambao umekataa, umewachilia kazi yako, umekuwa daktari lakini ufanye kazi yako vyema, ama basi ujue ni wewe ambaye laana zitakufuata. Sio kwamba alitenda dhambi, sio kwamba sisi wa Kenya tuna Mungu anatupatia thawabu, lakini ametupatia fursa ya kufanya mema. Wa Kenya wenzangu, basi tuyatende mema na tuachilie mabaya kama vile Mungu anavyotualika. Mwenyezi Mungu atupe ujasiri wa kupigana kweli sisi wenyewe, tuweze kutenda mema, wale wanaotenda mabaya wakose fursa ya kutenda hayo mabaya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina.